haki ya jasho yake ya shambani. Hatutaki mkulima, mtu anaenda kumpata huko shambani, ananunua mali yake kwa bei ya chini, kwa sababu mkulima hawezi kufika pale sokoni na hana maha, ama hana namna ya kuhakikisha kwamba mazao yake inapatikana kwa bei ya sawasawa. So tumekubaliana, mimi naambiwa ya kwamba county government ya Kakamega tayari wamepanga mahali tutajenga hiyo industrial park. Nikimaliza budget, mimi nakuja pale kuianzisha, ndio tupange vile kilimo itaendelea kwa njia ambayo kila mkulima atapata faida na kilimo yake. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi nataka muelewe katika hiyo mpango ya agro industrial park, pia katika kila constituency tuko na soko ambazo zilijengwa na zikakwama. Tutakuja kuzikamilisha, tuifanye iwe ya sawasawa. Ile ya Malava hapa tutakuja tuikamilishe, tuhakikishe ya kwamba wakulima wa hapa wanapata mahali ya kupeleka mazao yao, na tutaibadilisha iwe mpaka na cold room, ili wewe ukipeleka mazao yako hapo tunaweza kuweka kwa wiki mbili, mwezi moja bila kuharibika. Ule mtu akijaribu kukuambia ya kwamba bei ya jioni, unamwambia kuja kesho, kwa sababu huko na mali ya kuweka mpaka kesho, haitaharibika. Unaelewana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee namna hiyo ama mnataka tupige kona? Tuendelee namna hiyo? Mimi niliwaambia ndugu zangu watu wa Kakamega, stima stima, lakini mulipeleke polepole. Sasa mnania nyinyi mnaniendesha kama gari ya miraa unajua vile gari ya miraa inaendeshwa mbio. Mulipeleke polepole, sindio? Maneno ya stima mimi nitapanga. Malulu na hawa viongozi wengine wote wamenieleza, sindio? Wamenieleza kuhusu mambo ya stima, na hata kuna mahali nilikuja kuanzisha hapa, wale watu wa handshake wakaharibu. So tutairudisha sasa, tuikuje tuipangie vizuri. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu watu wa Malaba, mimi niliwaambia wale jamaa hawawezi kutushinda. Si niliwaambia? Niliwaambia ule jamaa nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Si alitembea?